In Jipe, Taita-Taveta County, the Big Five, as they are commonly referred to in tourist circles, are a hated lot. Right next to the world-famous Tsavo National Park, where the animals are revered, sources of foreign exchange and national pride, there is evidence of the darker side of their presence, where people have been maimed, killed, and property destroyed by the wild animals. The Kenya Wildlife Service community warden in charge of Tsavo West National Park, Zainab Salim, however, remains optimistic that the new 16-kilometer electric fence installed a few months ago will reduce the instances of conflict to a minimum. Itakuwa imezuia wanyama wapori watakapokuwa wanapita kwa ranches hawataweza kuingia sehemu ama maeneo ambayo wananchi wanafanya shughuli zao za kila siku. Ua utaweza kusaidia hasa kupunguza ama kuzuia ndovu kuvuka maeneo haya na kwa maisha yao. Ni miezi mitano tu toka tuliweka, lakini tunamshukuru Mungu wakati mvua ilinyesha. Wengi ambao waya hii tayari imeshapita, wengi wamepata mazao, wako na chakula kwa nyumba. Wengi wanaweza chunga mifugo yao pasi na kuwa na tisho. Watoto wanaweza kwenda shule, hawana tisho yoyote ya kukutana na nani na ndovu. Kwa hivyo wananchi wanafanya shughuli zao kama kawaida. However, compensation remains a major bone of contention between the community and the authorities. Bado cases za predation, wanyama wa kufugwa wanapouawa.